Haya haya, Nyaribu Arimasaba oye, Ichuni oye. Haya haya, thank you. Asante. Haya mbia mure abantu wa minto, mbia mure. Mheshimiwa Rais, karibu hapa Kisii na Nyaribu Arimasaba. Hawa watu ni wangwana sana. Umesikia mheshimiwa mheshimiwa Matoke, nitaongea juu ya Matoke. Don't worry. Mheshimiwa Rais, huyu Charles Chweya Matoke hapa ni kwao. Kwa hivyo si tunauliza rais aseme kitu juu ya Matoke. Si ndio? Eh, rais sasa hapa ni kwa kina Matoke. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, vitu mbili peke yake tunaukaribisha hapa Kisii. Sisi tuko tayari kushirikiana kuhakikisha kwamba maendeleo yako mbele. Na serikali hii yako tunashukuru pia kwa sababu wewe, mimi juzi nimechaguliwa kama deputy party leader wa chama cha ODM. Muko na furaha? Rais, sisi tuko tayari kufanya kazi pamoja na wewe. Na wale wangwana ambao umetoa katika chama chetu, tutahakisha kwamba wamefanya kazi ya kuhakisha kwamba wamedeliver for the Kenyans. Kitu cha mwisho. Huyu mtu lazima alikula Matoke asubuhi. Mheshimiwa Rais, hii Ekerubo dispensary nimeweka milioni 25 kupitia budget. Na nimeshukuru kwamba utakapoweka, umeuliza watu wako watuongezee hapa. Ukiweka tena milioni 25 itakuwa ni 50, hii kitu itakuwa imeisha. Kitu cha pili, mahali ndege zako zimeanguka ni ama zimesimama ni uwanja mkubwa. And this place we don't have any stadium other than the Kisii Stadium. How I wish kwamba timu yako ya Kinosora hapa watahakisha kwamba wameweka pesa kidogo kwa budget, tuone kama tutaweza tengeneza kisababu. Wose kana litura anyare ngegetie kikiabere moyo. Mo wancha boigo. Toko beka egeti enye chinyombechi negeti abantu baito bakubwena nechi nyagitali. Mo wancha boigo. Mwisho mheshimiwa rais, mimi kanisa hiyo mtachanga. Mtaniita mimi nitachanga. Para amesema. Mungu kwanza. Kanisa gani? Hii Ekerubo. Mnajua wale wangwana waliosema mheshimiwa rais ashuke kutoka kwa juu ya mti eti Sakayo fanya nini? Wamesema wakipata mtu akifanya mchango watakimbizana na yeye even kanisani. Lakini kwa sadaka maalum mimi niko tayari kuja kuingia hapa nitoe sadaka maalum. Mheshimiwa, kwa hivyo nitakapokuja sio mchango. Wewe pea mimi sadaka nikuje tutengeneze mambo hapa, watu wakue salama. Ama vipi? Niachie hapo, niwashukuru watu. Epa. Aya. Aya, nimewasikiza. Mheshimiwa, kabla sijasahau, barabara ya na jana ulinielezea barabara ya Nyantrago Ekona Sosera Ramasha Kiomiti iko huko. Oh, mnasema Mbande? Mbande inua tu mkono hivyo. Huyo ni MCA. Asante mheshimiwa rais. Asante mwite Daniel Maluku, mbunge wetu wa hapa.